Hi guys, welcome back to my YouTube channel. As usual, I have an interesting guest today, of which he was a former defender in Gor Mahia, and we want to hear about his story. There is a time he was trending on social media. We want to know him and we want to know the real story about him. Kwanza tungependa kujua aje, unajua wewe ni footballer. Mimi by the way hata football yenyewe mimi hata kupiga mpira sijui naweza gonga na wapi. So tuambie ulianza aje na ulianza lini? Yeah. Ije ni ya football? Yeah. Yes, na shida hapa sababu zima. Niambie tu hata unaweza niambia tu kidogo yani. West Jongusu alianza ball. Kwanza West Jongusu alizaliwa hii kama ngware. Ni mzaliwa hii mtaa. Yeah. Hapa chini inaitwa 55. Yeah. So akaanza ball in the year 2000 ya watu hii kidogo academy. Yeah. Normally known as the World Cup, now it's called Vapor. Yeah. So kaanza hapo kidogo. Advance. Uh-huh. Until mpaka nikakuwa is a big name in Kawangware. Yeah. So fika pande ya time ya primary upper primary. Uh-huh. Maliza nikaenda Western, nikasoma Western. Uh-huh. So after there ndio sasa usai kuja na kuwa ni a big name. Uh-huh. So the Western part of Kenya is a powerhouse for football. Yeah. So nikacheza karudi na Kawangware. So until mpaka hizo kuchezo zote Rwanda, Burundi, zote kadhalika. Sasa nikuulize, na ulikunajua wewe ni footballer. Mimi by the way hata football yenyewe mimi hata kupiga mpira sijui naweza gonga na wapi. So tuambie ulianza aje? Na the year 2015. Yeah. Nilikuja nikajoin my former team yenye ilikuwa nia kwenye kwa soma inaitwa Western Steamer. Uh-huh. So from there nikakuwa nikapiga ngoma. Uh-huh. Nikakuwa nikabaiwa na timu nyingine. Yeah. Like that the one you chukua 28. Yeah. Inaitwa Super Paka. Yeah. So nikaenda Super Paka. Mm-hmm. Toka Super Paka nikapiga ngoma. Mm-hmm. So Gor Mahia tena kwa bike kutoka Super Paka. Mm-hmm. Nikaenda Gor Mahia. Mm-hmm. But before Gor Mahia hiyo time ilikuwa 2017. Yeah. Niko already nikitoka Western Steamer. Mm-hmm. Hiyo time nilipiga trip ya Spain. Yeah. Na England. Yeah. The very kutoka na City na ile Cordoba na Sevilla. Yeah. So ya by that time kurudi. Mm-hmm. Nikakuja kama nimeingia national team. Yeah. So kucheza national team hapo tukachukua trophy, tukachukua titles. Yeah. So ikakuwa goal now na ni success. By then mbona uko na medal fulani hivi? Nimeona. Hizo medal ni achievements. Yeah, yeah. Zile maybe nimepitia, nimeattain through soccer. Yeah. So soccer is everything I think in my life. Unapenda kabisa yani kabisa everything is soccer. Unajua ukweli tu mimi nasema tu ukweli. Enyewe hata football nikiwekewa hapa hivi hata siwezi jua pia. By the way kila mtu ako na talent yake. So, then kuna hiki kitu tuliona kwa mtandao like watu wameku I think siyo ni kutroll ama ndasema nini. Ni kutrend ile. Yeah, ulitrend karibu. Karibu eh. So trend, yeah. But that time you know West Jongusu ako na initiative mob. Yeah. One, hata leo, kuna hiyo initiative ya West Jongusu Charity. Yeah, na tunaenda by the way kuiona. Tunaenda hapo. Yeah. So, nimekuwa na events za giving back to community. Yeah. Since, hii ni mtaa yangu na nimekuwa kitu mob. So, hiyo time iki happen, kulikuwa na shughuli nilikuwa nafanya. Uh-huh. Na volunteer, kubebea wa mother, masops, manini, because of this COVID thing. Yeah. Hizo masabuni, nini, sanitizer. Mm-hmm. So, kuna jamani yona, ujamani kama aliachabola, mesota, nini, everything, yona, akaipost. By the way, watu walikuwa nadhali ukweli umesota. Yeah. That's the thing watu walikuwa nasema. Matiko sawa, misi ya kataa. Maybe, yeah. On your perspective, maybe, onguza mesota. Uh-huh. Sawa. Yeah. Sisi katakotua, maybe, kuna hili kiwango mimi ugura niona. Yeah. But unioni vitu sikuwa nadu, sifanyi. Sifanyi, ufanyi, yeah. Na the other side. Yeah. So, sai, ukiangalia time, nili calm down, nika the world maybe wakajua ongusa imechabole. Yeah. Even wale mamanager wangu wa Europe, wa UK, US, Canada, nini, walijua, Wesley imechabole. Yeah. But they really, Wesley imechabole. So, tunangoja COVID ikisha, maybe probably
from next month yeah. tutakuwa back in training. Utakuwa umerudi tena. Kabisa, fully. So mtaona tena Wesley amerudi. Tutakuona tena umerudi. Tena mtamuona tena amerudi back hiyo national team kitu yeah. mob. So ni a matter of time. But yeah, giving back ni kitu poa. At least unaona kama watu wangu wao furahia. Ungusa ametufanyia kitu ABC, at least amewafanyia kitu at yes. least una give back to community the same way venye hata wewe venye una grow hivi utakuna give back mahali bali ukweli hiyo hiyo ndio itakuwa inakuwa ina motivate watu hii not only watu hii even ndio kumotivate mtu hii umemotivate the entire family so that you know that you can at this time it may have pandemic ya COVID but ikiisha si hatutaacha nimekuwa nikifanya ulikuwa tu ukifanya ya since 2017 so si kitu kimeanza sasa hii yeah. So ni kitu kaendelea. And then nikuulize tu unajua kuna hiyo like umeamuka umekuta watu wamekutumia like hiyo nini umetrend kila mahali like ulipilaje wewe? One, it is vibaya because the content hiyo picture inakuwa viral kwa social media. Ule mwenye alipost alikuwa na the positive mind behind that those picture. Yeah. But mwenye alifanya chukua hiyo picture mimi negative kwa yeah. mashina yeah. yeah. but ni inaleta shida kiasi kwa motive nini kwa family data mambo mambo lakini end of the day tulisuluhisha things as normal na vitu na wapi na sisi unawezaje unajua sasa kama saa hii hivi kuna watu like wamepitia hizo changamoto kwa mitandao wametrolliwa wame feel like wata lose hope in life unaweza penda kuambiaje unajua hii world lazima ukue na watu wenye wanakupiga negative ndio ukue na strength ya kuenda positive ya kupush yeah. so bila hiyo positive negativity yeah. will grow yeah. ki mind kali yeah. so lazima ukue na hiyo wale wana masidi wale watu wanakukataa wale wanakukejeli hizo hao ndio watakumotivate wanakupatia nguvu ya kwenda so mimi naomba hiyo shughuli kwa sawa hata anything ninaongea mimi naichukulia positive na ile mzuri naichukua ile mbaya naiweka kando yani kuna wale vijana like wanaonanga like mimi niko na talent so I don't have yani kusoma so wewe unaweza waambia aje like au watu wenye wako na talent na maybe wanaona ni kama masomo si muhimu. Okay, unajua hizi ni kitu hivi. Unajua nimekuambia kwa football na go na education. Yeah. So if kama ujasoma uweze manage kwanza in person uweze. Yeah. Even though utapata manager atakana kumanage, yeah. lazima pia wewe unajua. Manager ana manage 20%, yeah. 70% wewe ndio manage. So lazima yeah. education ni key. Yeah. Juu maybe ujasoma, utaendaje kusoma contract usign? Yeah. Uweze. So lazima uko na education. So education ndio the key kwa success. Yeah. Education ndio the key to football. Football is the key to education. So hizo vitu mbili haziachani. Zinaendanisha. Wewe na nguo hivi. So hivi kwa vijana watie bidii kwa shule. Si ati uweke sport sana usahau shule. Usahau shule. Shule pia pia tu pia ongeza effort kiasi. Hapo vitu vingine ta flow poa. And then kuna hizi maybe challenges zenye umepitia kama challenges za aina gani hivi? Challenge. Nimepitia mtu wangu. Mhm. Nimepitia challenges moja. Hebu tuambie kidogo kidogo eh. Kuna jinsi mimi nimezaliwa ghetto. Yeah. Kuna ile time before hata nianza kucheza ball sana. Yeah. Unapata kuna zile challenges mzee life inakupiga. Yeah, najua. Unaona life ishakupiga unajua hii ghetto. Unaona mbecha yako wewe. Ana kama ishapoa. Yeah. Maybe amepita kwa shughuli zake zenye si maybe see the right channel. Yeah. Amepata yake. Yeah. So ndio pia itakupiga challenge. Yeah. Hiyo ni one. Yeah. Itakuli tu crime. Na crime si kitu poa. So kile mimi ningine next mimi naambia ni kuna mtu kitu next kile mimi naambia ni ya pili kile mimi ni challenge mimi upata nono una timu unakosa kuchukuliwa yeah. na umemewe spend yeah. unaona unajua na kudemoralize yeah. but at the end of the day hiyo ni life vitu mobs wachezaji una challenge mob yeah. unaweza fungiwa rent house una rent na unategemea hiyo football. Kwa maana hiyo kama una heart utaachana nayo. Utaachana nayo by the way. But sasa hiki ni tatu. Nadhani ndio nataka kumotivate wale vijana wadogo na upatie the right for channel. Kuone kuna light at the end of the tunnel. So hiyo ndio nataka watu wengi wajue wa realize. Tunaniaje tunataka kufanya. By the way watu sahi hata kuna watu wa encourage kuna ma footballers maybe wanataka kuja siku moja na once wakiona story yako of course watakuwa encourage. Mimi nimeshukuru sana and tunataka kwenda mahali unafanyia hiyo initiative. Tunataka kwenda tuone
tujue afya sisi. Oh, karibuni. Yeah. So ningependa sana tuone hiyo charity ya watu hii. Yeah. Utopata utapatana nao, at least muone. Watu hii ni nini watu hii wana give, wanapata through Wesleyan Resource Charity. Yeah. Na maybe uko pale nje. Yeah. Una mtu hii unataka. Mimi na mimi usaidie, mimi uingia. Si hata lazima ni timu ile mimi wale mahali uishi. Yeah. Mimi uenda kila kila mahali. Yeah. So maybe kama una feel maybe tumekuweka ije. Yeah. Next tunakuja ile unaweza kutafuta, unaweza kutafuta wale tunakuja ile hapo. Kwanza mimi by then ningependa kukupeleka kwanza home kwetu. Yeah. Kuna wachezaji wengi ningependa kukupeleka huko at least wakuone na wakuwe na ile that hope ya kuwa. So yeah. Tutapanga hiyo. Yeah. For now. Yeah. Tuende wacha twende. So. Yeah.